ati sasa amri imetolewa kwa yule anaitwa ati regional commissioner, regional commissioner, ati county commissioner. Katika katiba hii mpya tuko naye hakuna nafasi ya PC au DC kwa jina lingine. Hiyo regional commissioner na county commissioner ni ile DC na PC ya zamani, ile ilienda nilizikwa na ile katiba mkongwe. Sawa, tutaenda mahakamani kusema county commissioner and regional commissioner is unconstitutional. Tena tutasema hello, hello. Tutasema wakituma watu wabomoe nyumba ya watu, tutatuma watu kwenda kujibomoa manyumba yao pale ambapo wanaishi. Hata hiyo provincial headquarters tutabomoa. Tutabomoa, tutabomoa. Hapa katika katiba mpya gavana ndiye chief executive. Manake gavana amechaguliwa na wananchi, sivyo? Sivyo? Tunaona vizuri, tunaona vizuri, eh? Tunaona vizuri. Hello, ODM, ODM, ODM. Sasa mimi nataka vijana, akina mama waingie kwa chama cha ODM. Vijana mko tayari? Vile vile tumewaambia Ruto, nataka vijana wote ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wapewe vitambulisho bure bila kulipa chochote. Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? Ili wote wajisajilishe kama wanachama wa ODM, ndio chama cha kitaifa. Nataka the youth league ya ODM iwe na nguvu. Vile league ya kina mama iwe na nguvu. Sawa sawa? Na wazee vile vile. Na hapa chini kama wazee wamechoka, wawache nafasi kwa vijana washikilie hatamu kwa chama. Hello? Vijana mko tayari? Tuko tayari? Wale wako tayari niombe mkono hapa, niombe mkono hapa. Sasa niko hapa na viongozi wenu hapa. Pale tuko na gavana wenu wa zamani Wycliffe Ambetsa Paranya. Hello, hello. Huyo Paranya ni mtu ambaye amesoma, ana akili timamu, anajua kazi, yeye ni mchapa kazi. Tulifanya naye kwa serikali, tukaweka yeye kama waziri wa mpango ya maendeleo, na alifanya kazi vizuri sana mpaka Bwana Kibaki akashangaa. Sawa, akatoka kule akaja Kakamega kama gavana miaka 10. Alipokuwa gavana, wakati walifanya mtihani ya magavana 47, Kakamega ikawa namba ngapi? Ikawa namba ngapi? Namba ngapi? Alifanya kazi ile ambayo ni safi kabisa. Sasa baada ya kutoka pale, mwaka mmoja baadaye, nataka kuchafua jina yake, nataka kumpaka yeye matope, matope. Atiga Paranya aliyenye mfisadi, atijia alifanya nini? Hiyo ni porojo tupu, porojo tupu, takataka, takataka. Hatuwezi kukubali wao watu wampake Bwana Paranya na matope. Mnakubali? Mmekataa? Ndio mmekataa, nione mkono hapa. Bwana Ruto, naibu wa Ruto anaitwa Gachagua. Gachiesa, Gachiesa alishtakiwa na mambo ya ufisadi mpaka wa leo, sio? Sivyo? Yeye anaweza kulaumu watu wengine na mambo ya ufisadi? Hii serikali ya Ruto imejaa mambo ya ufisadi.
juzi nilitoboa ufisadi katika mambo ya mafuta, si nilitoboa?